Mkono zangu ziko na nguvu wezi fikiria. Nguvu inafanya binti kiziwi anasikia. Maneno vile zinangushwa, maneno kwa mdomo vile zinarbisa. Nimetoka mtaani mguji ya maji, niko njiani nenda kwa kambi. Kuna crew yangu ya mtu 2,000,000, lakini katikati yao kuna msaliti. Lazima leo tutajua ni nani. Lazima tachoma na jua kali. Kama dawa ndani ya mjengo kwenye exclusive 254 ya Global TV. Tupo Kali Records, niko na mkali wao mwenyewe hapa anaitwa Jua Cali. Ngeli ni ya Genge. Au sio? Tutapiga story nyingi sana leo ndani ya exclusive 254. Na mkali mwenyewe ukicheki tuna furaha wenyewe. Ndio hiyo, usitoke hapo wewe. Mwambie wasiende mahali popote. Msiende mahali popote mzee. Tulia hapo. Chezea hapo. Chezea karibu. Ama tunawaambiaje? Wape neno moja hapo la kubaki. Cheza karibu, usicheze mbali. Usicheze mbali. Unga robo, mnakumbuka wimbo lakini? Huyo ndo mwenyewe anaitwa Jua Cali. Wale wa kitambo mtakumbuka hapa tunacheza na maneno. Ngeli ni ya Genge. Ama wengine tulikuwa tunasikia mpenzi mimi nakuaga kwaheri. Kwani nimekiwa madawa siwezi kuacha. Kila mali unaenda mimi nakufuata. Siogopi kukuambia mimi nakupenda. Utuwivu nao zao ni kusema sema. Ndio hiyo. Bwana bro. Karibu sana ndani exclusive 254 ya Global TV. Nashukuru sana. Leo mastori ni mengi sana tutapiga na watu hapa. Leo tutapiga mpaka kesho asubuhi. Mpaka asubuhi. Hakikisha kuna chai pia, napenda chai kweli. Hiyo. Na ile mlitaje bongo ile chips mayai. Zake, Zake. Tunapiga kiepe lakini kitu chenyewe mtaelewa baadaye ni kiepe gani. Tila hapo ndani ya Global TV ni wako yule kijana mtanashati Gadil Richard. Kwa wale wamekuwa wanafuatilia history yangu ya muziki. Mimi uchukua tuseme kama 2-3 years katikati ya album zangu. So nimekuwa nashughulikia album ya 4. Hii album inaitwa Mali ya Umma. So kuna singles kadhaa nimetoa kwa hiyo harakati ya kumalizia. Nilikuwa na release kama Safi Sana, Moto Sana, Karibu Nairobi, alafu na ya mwisho ngoma nilifanya na Waire inaitwa Vile Nasikia. So kwa hivyo every time nikinyamaza kuna kazi ama kuna album nashughulikia. So hiyo album iko ready. Na ngoja tu World Cup iishe alafu ndio ni release. Kumbe nayo ni miongoni mwa watu ambao ni wajanja wanajua time ya kuachia muziki. No man, bana nimekuwa hapa miaka mingi sana. So najua sasa hivi watu wako focus kama last year vile tulikuwa na elections hapa Kenya. Ilikuwa ni time ngumu, yani time noma sana kutoa ngoma. So pia nilichukua hiyo opportunity ya kumalizia ngoma 2-3. So pia World Cup ndio hii, watu wako focus sana na World Cup nini. So World Cup ikisha hivi taachilia album. Wewe ni mshabiki wa timu gani labda katika hii wakati wa World Cup? Okay, kwanza timu zote za Afrika nimefurahishwa kwanza na Senegal noma sana. Alafu timu ya nje Spain ama Portugal bado niko 50-50, lakini hizo timu mbili noma. Unajua ende na gani? Labda tukirudi kwenye muziki, wewe kama kiongozi wao, mlezi wao kwenye muziki, maana yake toka umeanza muziki mpaka leo bado umebaki relevant. Labda hebu tuambie siri ya wewe kubaki relevant kutoka unaanza mpaka waleo, kwa sababu kuna wengine wanaanza muziki lakini wanapotea mapema. Hebu tupe siri. Okay, siri ni rahisi sana. Kwanza itaongea tu na wasanii wale wanaanza, wanaingia kwa game. Yani siri ni penda tu kazi yako, heshimu kazi yako. Kama mimi ni mtu, yani nikipata chance, mimi hujaribu sana kuingia hapa asubuhi, kuingia kwa ofisi. Hii inaitwa ofisi, ni studio lakini bado inaitwa ofisi. Najaribu sana naingia hapa asubuhi, napiga kazi mpaka saa 3, saa 4 usiku. Unaona? So ni kazi naiheshimu sana, naipenda sana.
So na ukifanya tu hivyo, na pia ukiandika muziki kutoka kwa roho yako, hakuna vile uta go wrong, hakuna vile utaanguka. So hiyo ndio kitu mimi so far hizi miaka zote mimi nimekuwa tu na record tu muziki, zingine poa, zingine mbaya, lakini ni kitu napenda sana kufanya. Hapo tukirudi hapo, kuna issue ya juzi ambayo imetokea kwamba tumeona umechaguliwa ama wewe ni brand ambassador watu waweza. Je, labda ningekupenda kuuliza kwamba kwa nini hizi brands zinaangalia wale wasanii ambao wapo toka kitambo, na ukiangalia kuna wasanii wengi upcoming wana struggle, lakini hawapati hizo nafasi za kupewa nafasi ya kuwa ambassador kitu fulani. Labda makosa yao ni yapi? Okay, naweza sema unajua the corporate world wanaangalia kwanza, wanaangalia professionalism yako. Unajua, sisemi ati wasanii wapya hawako professional. Yani ni ile yani kuna vitu ndogo unaweza angalia, kama ukiambia msanii kuwa hapa saa 3, unapata msanii anakuja saa 4, saa 5, watu wa keep time. So nadhani sisi wasanii wa kitambo, yani vile tumefanya hii kitu for a very long time, yani sisi tuna keep time, tuko very professional, kwa sababu unajua ojetu waweze iko na story ya kupiga tizi, unapiga tizi na band. So yani kuna mapilka, kuna mavitu ndogo, si ndogo but kuna yani vitu ndogo watu wa corporate wanaangalia. Usipofanya kama msanii hawatakuchukua. Alafu unajua pia sisi tena wasanii zamani tuko na content mingi, kwa sababu tumeimba miaka mingi sana. So yani tunaweza perform hata for 2 hours na band. So pia hawa wasanii wapya unaweza wa encourage tu, kama unaweza uendelee kutoa content, wa record muziki mingi, na eventually watu corporate watachukua. Ukiangalia history yangu, nimekuwa nasaidia wasanii wadogo sana. So ni kitu siwezi wacha, na siwezi penda mimi kukuja siku moja watu waseme wewe ilifika mahali ukacha kusaidia wasanii, siku hizi unajisaidia. So bado mnaendelea kusaidia wasanii. Kama kuna msanii mmoja anaitwa Sabato, unaweza mtafuta kwa YouTube. Kuna ngoma tumefanya na yeye inaitwa Sijawahi Sikia Kai, ngoma poa sana. So naanza kuna project napangia kwanza kurecord na wasanii wadogo, alafu tuitoe kama album. So hii ni ngoma ya kwanza tuweka kwa hiyo album, na zingine peta record. So bado na scout tu, naangalia nje wale wasanii naweza fanya nao kazi. Alafu kutoka hapo au anaweza chukua hiyo platform na wakimbie nayo. Sio ndio kitu kwa sasa tunafanya mimi kama msanii na sisi kama Calif Records. Labda na nyinyi kama Calif Records mnajitofautisha vipi na studio zingine huko nje in terms of kazi na vile ambavyo mna handle wasanii wenu? Okay. Okay, najaribu sana besides wasanii kusign contract, tuseme. Yani tunawasaidia tu kukua watu wanajibeba vizuri. Yani watu wakiambiwa kuwa hapa hii time, watu wakunywi pombe, watu wako na heshima. Unaona? So yani kuna hiyo aspect ya mentorship. Hizi record labels zingine ni kurecord na watu wameenda. So sisi tunajaribu sana ile kumenta. Ndio msanii at least anaweza kaa kwa industry miaka mingi. Alafu pia tuna encourage pia wasanii wanajua tu kutengeneza pesa na performances. Lakini sisi hapa tunajaribu encourage, tunaambia kuna pesa YouTube, kuna pesa kwa ringtones, hizo skiza. Unaona? So yani kuna avenues kadhaa
artist wanaweza jaribu kugenerate pesa yao. So basically hata sisi yani atuangalii hizo vikwazo YouTube wameka. Kitu muhimu tu ni ku encourage wasanii, yani ku stand out, unaona, kwa sababu YouTube iko na takataka yote. So wewe kama msanii uta stand out aje ndio watu wakuje kuangalia kazi yako, unaona? So lazima upige kazi mzuri, kazi inapendeza, kazi itachezwa kwa redio, ukichezwa kwa redio watu watakuja YouTube waione. Kama ni video, na kisha umeshoot video moja safi, video moja baba yako anaweza watch, mama yako anaweza watch. Kuna zile pia zetu bado za parental advisory, lakini ukiweza kushoot video any generation wanaweza watch, hiyo ni sawa. So sisi tuna encourage sana wasanii kujipromote, na the only way unaweza jipromote tu ni kutengeneza, kufanya kazi mzuri, kizuri cha jiuza. Labda unaweza kaambia nini wale mashabiki wako ambao wako upande wa Bongo sasa hivi, labda wanafuatilia interview hii, unaweza kaambia kitu gani? Kwanza watu wa Bongo nimewamiss mzee. Bongo nilikuwa mwisho Da Live. Kuna show moja Da Live nilipiga hapo. Da Live nilikuwa na kina Juma Nature. Hiyo ndio time Ngeli ya Genge ilikuwa imelipuka. Ilikuwa around 2010 hapo, 2011. Sio ndio siku ya mwisho nilikuwa Bongo. Yaani bado napata message zenyu kutoka kwa Instagram. Bado napata tweet zenyu, bado napata Facebook message mnaniuliza utakuja siku gani Bongo. So mimi nimewamiss, endeleeni na hiyo support. Na hivi karibuni album ikiisha tutakuja kuilaunch Bongo, au sio? Ujumbe wako kwa wale ndugu zetu upande wa pili ambao wanafanya muziki wa Injili, kwa sababu jamii zimekuwa zikilalamika sana kwamba siku hizi Injili ilishuka chini. Wewe unaweza waambia nini labda? Muziki ni kitu ngumu sana kusema unafanya vibaya, unafanya hivi. Kuna mtu mwingine anapenda hiyo muziki kabisa, unaona? So lakini mimi naweza encourage tu niseme at least yani wajaribu, yani besides ku entertain, yani kuna ngoma 2-3 pia waimbe, zile ngoma zinagusa roho, zinakuleta karibu na Mungu. Hapo labda ujumbe wako kwa vijana ambao wanapotea labda kwa utumiaji wa madawa kulevya, vitu kama hivyo, unawaambia nini vijana pale mtaani? Mimi nawaambia if you live by the gun you die by the gun. Yani dawa kulevya hakuna mahali itakupeleka, yani tu kichwa itaruka, si tutakupeleka madhare, tupewe pesa, tukuache huko ukiumia. So yani usifuate bad influence, yani watu wabaya. Yani be your own man, yani simama kizee, fanya mambo yako, shikana na watu wako positive, watu wanafanya mambo mzuri. Shikaneni, fungueni studio, fungueni duka ya kunyoa watu. Yani fanyeni tu vitu mtaishi miaka mingi. Lakini dawa kulevya, mambo zingine mbaya, eventually tutakuzika na watu watakusahau. Neno la mwisho labda kwa mashabiki wako? Mashabiki wangu manzee, yani mimi nimekuwa kwa industry miaka inaenda sahi almost 20 years. Na bado nikipanda stage kelele ni ile, nikitoa ngoma mnai-receive vizuri. So mimi yani humbly na nashukuru sana. Yani siwezi chukulia, yani anytime napanda stage yani mnani-receive na kelele, siwezi chukua for granted. Yani mimi nashukuru sana. Yani endeleeni kusupport Genge, endeleeni kusupport Jua Cali, endeleeni kusupport Bongo, endeleeni kusupport local talent, endeleeni kusupport vijana wadogo na come up, endeleeni kwa support. Yani na mimi yani ni shukrani tu kabisa. Ni kuhakikisha kwamba unapata chakula ambacho ni kitamu, chakula ambacho ni bora zaidi. Na kama umesikia bro hapa ametupa maneno mazuri kweli, amezungumza vitu vya msingi kweli. Kama msanii ulikuwa unafuatilia interview utagundua kwamba amekwambia hakikisha uko professional kwenye kazi zako. Alafu pili amekwambia hakikisha una good content
content yenye inapita kwa vizazi vyote, mtoto, baba, mama, wote wanafuatilia. Hayo ilikuwa maneno yake bro hapa. Bana bro. Big up sana. Nashukuru mzee. Kazi nzuri sana. Yaani umezungumza mazuri. Nairobi tumefika, nataka unikatie shamba. Hapa nataka tuambie majamaa kwamba sisi tunawaga kwaheri, kuwa nanyi tena haiwezekani. Jamani watazamaji, kwaheri. Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA. Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.